umekosea sana kunipiga teke. Na ukifanya masiala utaoza. Ila kuna masharti mawili. Ni kuue wewe au ni muue ndugu wako. Na usiku wa leo utakuja kupata majibu. Utabadilishiwa ila kwa sharti. Unatakiwa uwe watu watano. Unaweza. Shikai. Kamata. Hii kofia ukivaa utakuwa na nguvu kuliko watu wote duniani. Na mtu ukimuonesha kidole tu, huyo mtu amekufa. Na ukileta hasira, ukimzungumzia kwa hasira, ukamkaribia au kumkopokea, huyo mtu amekufa. Na hiyo kofia ukivaa, hakikisha mguu wako utakuwa umepona. Umenielewa? Ulifanya hilo, sitakuwa na mabadiliko. Utakuwa wewe, itakuwa wewe pamoja na ndugu yako, ndio utakuwa kafara. Unasikia? Swali gani mambo? Wewe umekuwa kuto ukihangaika. Mitishamba ile inafanya kazi.
ni mchafu. Na ndio maana kufa wanakosa wachumba kwa kijiji. Kuna kofia yangu nzuri. Alafu kitu kimoja mwanangu chini. Mbona nzuri? Na hizi ndevu zangu nikipita huko, hata mtoto wa mashabani pale ameniambia, unajua wewe mpayo mzuri, yani na ukiangalia ndevu hizi mwenyewe na uzitunza hapo ananiambia leo ni mbaya. Na hii kofia na wakalo nikivaa hapo. Kote ninapopita huko. Itakuwa mbaya, mbaya sasa hiyo kusangu mbaya mdogo wangu. Acha bwana masiara. Unavyodanganya hivyo. Huo mkofia sijui uogota wapi. Yaani ni mchafu, ni mweusi. Uone kwa umeona siwezi kuja huko niko kwa mdangaji. Eh? Sio ulikuja jana na kuniambia Kampayo anaumwa sana. Acha Mungu mwalimu. Kampayo alikuwa anauma. Ndio hivyo anauma. Ah, mwalimu. Kama anakuambia. Wazi ya mimi, sikia jana ni kumbu mbaya sana. Lakini kwa jitihada za mdogo wangu. Anaelekesha sasa hivi niko kwa kweli namshukuru sana. Haya, maana mimi ndio nilikuwa nimefanya kazi yangu kwa haraka wangu ndio nilikuwa kazi. Sasa kwa mtu wenyewe umesimama kabisa na hapo sio nataka wewe wapi. Bwana unaonekana una hofu sana. Alafu labda nikwambie kitu kimoja. Ukweli ni kwamba mimi nakupenda sana kama nilivyokuambia pale hapo. Lakini tu nikwambie kitu kingine. Usiku wa leo mimi nitakuja nyumbani kwako, nina kazi na wewe. Alafu naomba lolote ambalo utakaloliona kuanzia sasa, naomba libaki kwa siri yako wewe na mimi. Usithubutu kumwambia mtu wote. Umenielewa? Na tatizo langu wewe pekee ndio unaweza kunisaidia. Yaani nimekuwa sina talanta sasa hivi. Ni kweli. Ila majuma ukinifumba fumba hivyo mimi nitaelewa kitu gani? Hebu jaribu basi kuweka wazi na mimi nikajua. Sio kama nakufumba ila hebu niambie basi. Unahitaji msaada wangu. Mwajuma. Mwajuma. Sampai. Kuna nini kati yako na Mwajuma? Mbona kakuona tu hapa wewe ghafla mkimbia? Kwa hiyo mimi ninatakiwa nikuulize wewe au niulize mimi? Kwa sababu hata mimi binafsi nimeshangaa kuona Mwajuma ameondoka wakati mimi nimefika. Kuna nini hapa kinachoendelea? Mbona sielewi? Ni vile shauri kwamba kuna kitu katikati hapa kinanifikia. Ila sawa, mimi nitaenda kuzungumza. Basi sawa. Fikiri ingekuwa ni vizuri ungeenda kuniletea miogo niweze kula. Unielewa? Na kama kutakuwa kuna chai chai nilete. Ni sasa hivi tukisema tuanze kugombana hapa itakuwa ile tima. Na kama kuna karanga mapema hivi. Naweza kuniki semani kama uja nipita kwa kutani. Mimi joto sibi jua lizame twende wote. Oya,
nimesha mkataza zaidi ya mara tatu. Na wewe unajua fika mimi mahusiano yangu mimi na Rashidi. Sasa hivi kweli Rashidi akija kujua hiki kitu, sisi langu tutaondoka. Nikao nikizungumza. Na kinachoniumiza zaidi alafu naomba lolote ambalo utakaloliona kuanzia sasa, naomba libaki kwa siri yako wewe na mimi. Usubutu kuombea mtu wote. Umenielewa? Ila basi, wewe waitu kisimani. Feti, hebu nenda kawai kwanza maji. Mimi kesho nitakuja, sawa? Sawa. Baadaye. Na vesho gangu. Unaamka zaidi. Yaani, acha tu nimechoka hapa wewe. Mwajuma, yule anayejifanya kakako sijui mpayo jana amenijia kiuchawi kuja kuniwangia. Hivi ananitafuta eh? Hebu Daisa, ongea taratibu. Mbona ongea maneno makubwa kiasi hicho? Sasa ni mwogope nani? Yeye katoka zake huko anakuja kiuchawi kuja kuniwangia mimi. Hivi mimi ananijua vizuri? Au ananionaona tu hapa mimi nimekuja kutafuta maisha? Na kama anijui mimi ndo mtoto wa kingoni, nitakuja kumfanya kitu kibaya huyo kakako? Sasa kama ni mtu mwingine kaja kwa sura yake. Taje saa nane usiku, hata aje saa ngapi nimelala usiku naota niko Ulaya namuona. Mwajuma leo sio ujio mzuri wa kuwa anakuja mtu anakuja pup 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 inakuaje shoga yangu? Eh? Niachane naye. Yaani naenda kuku na nitakachoenda kumfanyia yule atajuta kuzaliwa na atajua mimi ni nani. Wewe, kakako nimemkuta. Sikiliza nikwambie. Mwambie kaka yako. Uwe mchezaka kuloga loga, kaloga loga. Mwambie kwangu hapa kafua dafu. Tena mwambie akome kuja kuniloga loga nyumbani kwangu. Mimi nimetokea Songea nimekamilika. Upo? Sasa kama kazoea kufanya ushezaka kwenye nyumba zingine sio kwenye nyumba yangu mimi, mwambie hivi nitamgeuza masikio yake ndeka mgongoni, kichwa ndeka kwenye miguu. Umenielewa eh? Na wame kama amezoea kuloga, leo usiku aje tena aone nitakachomfanyia. Nimeshamwambia ukweli, mimi siwezi kuwa na yeye, lakini bado tu ananing'ang'aniza. Mwajuma, hicho anachokizungumza ni sahihi, lakini mimi yule ni kaka yangu. Hivi unafikiri nikikuwa naye feti, eh? Hata kama kuna hii dunia tungebaki wawili mimi na yeye, siwezi kuwa naye. Yule ni kaka yangu. Kaka yako si ndo kaka yangu mimi? Hii hali itaendelea hivi mpaka lini? Hivi wewe
muda wote wao kwa hapa nyumbani. Lakini ninachoshangaa kuona kuku wote wanataka kufariki. Mpaka sasa washakufa kuku karibu watatu. Na wakati wao uko hapa nyumbani nazunguka zunguka mara umekonda huko mara umekonda huko. Sasa unafikiri kwa hali hii kiendelea hivi mpaka baada ya mwezi mmoja au miezi miwili kuku wote watakuwa wameshafariki. Hivi unafikiri uko sawa kweli katika hili? Sawa mimi nimekuelewa. Ila kwa hata jirani yetu hapo kuku wake kila siku anafariki kwa sababu ya huo ugonjwa. Sawa. Ila kaka, kuna kitu mimi nataka nikwambie. Ni kitu gani hicho? Kuhusu Majuma. Majuma amenilalamikia sana kuhusu wewe unamsumbua. Na kwa nini umsumbue kaka wakati wasichana wapo hapa kijijini wapo kibao wanatoka kuolewa? Alafu istoshe Majuma yule ana mchumba wake anayempenda. Nastaki kuamini hicho ambacho kitu ambacho mimi nafahamu. Majuma hana mchumba. Alafu mimi ndo mwanaume pekee ambaye natakiwa niwe na Majuma. Sasa wewe baada ya kunitetea mimi mwisho wa siku unaona unaanza kunikandamiza. Unakuwa unamaanisha kitu gani? Kwa sababu kinachotakiwa ni wewe kuungana na mimi kuwa kitu kimoja. Lakini mbadala yake wewe baada ya kunitetea unaamua kunikandamiza. Mimi ninachokijua Majuma hana mchumba. Mimi ndo mchumba wake. Sasa wewe unazungumza hivyo unamaanisha nini? Sio kwamba namtetea yeye. Ukweli ni huo. Majuma ana mchumba wake na anampenda. Sasa unamsumbua kwa nini? Kwa hiyo unataka kuniambia Majuma ana mchumba, si ndio? Umesema ni nani mchumba wake? Kwa hiyo unaamini kabisa kwamba Majuma hana mapenzi na mimi hata kidogo na wala nisitarajie hilo, si ndio? Ndio. Basi sawa. Mimi nitajua nini cha kufanya. Haina shida. Yaani mabawa. Hakuna kitu kinachokufikia kama kwenda shambani. Yaani chechia. Sana kusikia hivi. Ila tutajificha kwenye maficho haya mpaka lini? Nina habari nzuri sana kwako leo. Inabidi nilifanye jambo hili kwa haraka sana kwa sababu mimi nakupenda na imani wewe unanipenda. Niko serious kwa sababu na imani unanipenda na mimi nakupenda. Nakuuliza wewe Fatima, umeanza kuwa muuni? Hapana. Unaweza kuniambia saizi umetoka wapi? Shambani. Nifurahisha sana. Wewe unaniambia umetoka shambani wakati mimi nimetoka shambani kule haupo? Na kutafuta huko haupo, huko haupo, alafu saizi unaniambia ulikuwa shambani? Ni shamba gani hilo ambalo ulikuwepo? Ni labda tu tumepishana njia. Wewe, usitaki kunifanya mimi sina akili. Mimi nina akili zangu timamu. Kwa muda ambao mimi nilikuwa shambani kule mpaka saizi ungekuwa tayari ushafika.
lakini naonesha dhahiri shahidi kuna sehemu ulikuwa umepitia. Naomba uniambie sasa hivi wapi ulikuwepo. Ulikuwa kwa mchumba wako, si ndio? Mimi ni fresh sana. Hivi wewe Fatma, hivi una akili kweli wewe kichwani mwako? Nakuuliza, una akili kweli kichwani mwako? Mimi mara ngapi hapa nakwambia, hapa kijijini hakuna mwanaume anaweza kuoa wewe. Zaidi wote wanataka kukuchezea tu wakuache. Sasa hizi unaniambia uliko kwa mchumba wako, huyo mchumba wako nani ambaye anaweza akawa na mapenzi na wewe ya dhati? Zaidi anataka tu akuchezea kuache. Kaka, mimi na mpenzi wangu tunapendana sana. Na tushapanga mipango yetu ya maisha. Na mimi nishakuwa ni binti mkubwa. Nahitaji kuwa na kwangu. Kwa ni mipango ipi ambayo wewe tayari umeshapanga na huyo mchumba wako? Zaidi itakuwa ni uongo na uhuni na kila kitu. Ni mipango gani? Anataka kuja kunitolea barua. Huyo mchumba wako anataka aje kuleta barua hapa nyumbani. Na wewe ukaamini kabisa anataka kuleta hapa barua. Na kusikitikia sana. Zaidi na zaidi tunapenda kukuambia kitu kimoja. Mimi paka unaona umri huu ambao nilofikia, nimeshapitia mambo mengi sana. Lakini tu ningependa kukuambia kuwa hakuna ukweli hata mmoja ndani yake. Huyo mwanaume lengo lake anataka akuchezee tu akuache. Tumia akili wewe. Sasa mimi napenda kusema kitu kimoja. Kwanza nataka nijue huyo mwanaume ni nani ambaye anataka kutolea barua. Kwa hiyo mabao anataka kuoa, si ndio? Kabisa na nia ya dhati anataka kukuoa. Sawa. Haina shida. Kama ni mabao anataka kukuoa, mimi nasema haina shida. Nenda kapumzike. Nenda kapumzike. Haina shida. Mabawa mimi namfahamu. Sasa sijajua kuna nini labda. Kijana. Nadhani tajikuna kwamba anataka kumwambia. Sasa sikiza nikwambie kitu. Yaani kwa ufupi tu, Mabawa hana ridhaa kumwoa mdogo wangu. Mimi kama kaka yake na Peti nasema, Mabawa hana ruksa ya kumwoa mdogo wangu. Uone kama unakuwa unakosea kufanya sura kama hiyo. Babu, wewe unavyosema kama si kwa kwa sielewe. Unakuwa unakosea. Sababu wewe mwanamke anatoa aishi katika maisha mengine baada ya hapa nyumbani. Mimi kama kaka wa Feti, Mabawa hana ruksa ya kumuoa mdogo wangu. Tena naomba uondoke. Sawa, nitaondoka sawa. Nitaondoka sikatai. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Mapenzi hayazuiwi. Au unataka kumuoa wewe? Utamuoa wewe? Eh? Utamuoa? Unifanya jeuri sana, muongeaji sana. Sikiliza nikwambie. Sisi tutamuoa sisi na tutakuja tutamuoa. Iwe uamuzi wote wewe tutaoa.
nimekuja hapa kwa lengo moja, kufikishia taarifa. Sitaki uwe na mahusiano na mdogo wangu Feti. Mimi ninachofahamu wewe huna nia nzuri na mdogo wangu, sio muuaji. Sasa kwa usalama wako tu, kama unataka kuendelea kuendelea kuliona hili jua, basi hakikisha unaachana na mdogo wangu. Mimi na Feti tunapendana sana, na ndio maana nina mipango ya kuleta barua nyumbani. Unavyonikataza unanikatisha ndoto zangu. Sawa, unaposema kama niachane na Feti na kwa bado yani sielewa siku hiyo, kwa sababu tunapendana sisi wawili, mapenzi wa ingilia. Kwa hiyo mimi naingilia mapenzi yenu, si ndio? Mimi ninapozungumza jua kuna kitu namaanisha. Unajua wewe bado ni kijana mdogo sana, na bado unataka kuendelea kuiona hii dunia. Bado kuna vitu vingi unatamani sana kufanya. Sasa ingekuwa ni vizuri ukakubali yale ambayo mimi nimekwambia. Sitaki uwe na mahusiano na mdogo wangu. Mimi ndo nimezungumza. Kwa nini unapingana na maamuzi yangu? Hivi, kwa nini unataka nimuoe mdogo wako? Nafika jua, yani unajua kabisa sisi tunapendana. Iko hivi. Mimi sitaki kujua unampenda ama humpendi. Kauli yangu ama msemo wangu ni huo mmoja. Sitaki uwe na mahusiano na mdogo wangu. Na kama ukiendelea kuendelea kumfuatilia, yaani sijui hata nitakufanya kitu gani. Lakini kwa usalama wako, hakikisha unaachana na mdogo wangu. Hapana, si ndio? Hivi kwa nini unashindwa kunielewa? Mimi nimeshakwambia tangu hapo mwanzo. Mimi nafanya yote kwa ajili ya kutaka kukunusuru wewe mdogo wangu.
Lakini cha ajabu hutaki kabisa kunielewa. Mimi nafanya hivi kwa ajili ya kunusuru wewe mdogo wangu. Hata kama unafanya yote kwa sababu ya kwangu mimi. Haijalishi unayemuua ni nani kwangu. Unafahamu fika kwamba baba anahitaji kunioa. Anahitaji kuoa kwangu. Usinomemuua. Alex. Mabawa. Ujeuri wao ndio umefanya mpaka waende huko walipoenda. Light kama wangenielewa. Basi sasa hivi kisingewakuta kilichowakuta. Lakini waliamua kukaidi maagizo yangu. Hacha kiwatokee kilichowatokea. Alafu kingine mdogo wangu. Mimi ninachokifanya natimiza kazi ambayo aliniagiza babu. Naomba unielewe tafadhali. Mambo unanifanyia mimi. Nimekukosea nini? Unanifanyia hivi leo mimi ndugu yako. Unionee huruma. Nahitaji kuwa na kwangu. Nahitaji kuwa na familia yangu. Umeenda mamua baba wangu. Kwa nini? Kwa nini nakulinda? Sawa. Kumbuka umebeba dhambi kubwa sana ya watu uliowaua. Hawana makosa yote, hawana makosa. Nashukuru sana. Nashukuru. Fly wewe. Feti, unachokifanya wewe ni kumkufuru Mungu. Inabidi ukubaliane na matokeo. Unafikiri peke yako tu ndo na maumivu? Hata mimi mwenyewe naniuma. Lakini hatuwezi kupingana na kauli ya Mwenyezi Mungu. Tena ni papa mgumu. Nimemzoea baba. Mwacha basi kulia Feti. Inabidi tu tukubaliane na matokeo. Sasa utakuwa unakaa hivi kila siku mtu akulia hivyo mpaka lini? Mwacha hapa. Mimi sitaki kukuona hivi kweli. Sawa, nikuelewa. Kanaomba nikwambie kitu kimoja. Mlinde sana Rashidi. Mlinde. Mlinde kisiki kamkuta kitu kama hiki. Usizie basi. Nilikuwa wakati mgumu. Sawa, sawa. Mabawa alikuwa ni kipenzi cha watu. Ustaarabu. Maana hata kosa lake hatulijui, lakini hatuwezi kupingana na maamuzi ya Mungu Feti. Hasa ukiwa unakaa kila siku hivi unalia, mwisho wake wapi sasa? Au unadhani mimi napenda kila nikija hapa nakukuta unalia? Mimi si rafiki yako. Basi naomba hii hali, naomba iishe basi. Acha hivyo basi Feti. Mbona sasa unakuwa unashindwa kunisikiliza? Eh? Mimi si ndo rafiki yako. Sasa kwa nini utakunisikiliza? Rashidi. Una mwanamke mwingine tofauti na mimi? Mbona nimeona umekuwa mgumu sana kutimiza ahadi zako. Sasa isiwe mimi nategemea kwamba kesho kesho kutwa kumbe tayari una mtu mwingine. Mwenye ajisikia mpenda. Kazi tena kitu hicho mzee wangu.
Sasa kwa nini unakuwa mgumu, eh? Angalia muda umeenda kiasi gani. Sio mimi naendelea kusubiri, kumbe unaenda kuwa mwanamke mwingine. Awivu wewe. Nisha kwambia zaidi ya mara tatu mara nne. Hali yangu sasa ndio ni silivyokuwa. Na ile swali inahitaji kwanza muda. Hatuwezi kukumbuka mpenzi wangu, si unajua? Hii ahadi yako mara ngapi? Eh? Ahadi yako hii ya tatu. Na isitoshe, mimi mbona nimeshakubaliana na wewe kwa hali yoyote hivi. Sasa ugumu unatoka wapi? Au unataka utafute nini? Basi na kwaidi. Hii mara ya mwisho. Mwezi huu na kwaidi. Kila kitu kitakuwa sawa, sawa. Mbona kabisa wewe? Vipi? Mbona sielewi? Fanya mtoto. Mwajuma unafanya mtoto mdogo, si ndio? Hebu niambie una miaka. Hamna kitu chochote. Sasa Mwajuma, unataka nikero? Mwajuma. Hakuna mtu yote ambaye anaweza kunisaidia isipokuwa ni wewe. Nimemkosea sana Rashidi na ameondoka hapa amekasirika kabisa. Kwa hatujaelewana chochote mpaka sasa hivi. Sasa shemeji, kama kweli unampenda rafiki yangu, kuna alipokuja mpaye ulishika kwa gari lote. Sawa, hilo ndio tatizo. Lakini mimi ndio maana nimekuita wewe shemeji nisaidie. Kwa sababu najua utu ukiongea naye wewe atakuelewa. Sawa, mimi ni rafiki yangu. Tena kumwambia yote. Kila kitu kitakaa sawa. Nakutegemea wewe shemeji. Usijali shemeji yangu. Naona kama yani hatuweza kuwa tena naye. Bana, usiku na wasiwasi. Nitegemee mimi. Naweza nikaonana naye leo. Shapita ila tunashaka. Sitakuwa naye utaona. Sawa? Sawa. Usijali shemeji. Rashidi, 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 Rashidi. Shemeji, habari sio mzuri. Kuna nini tena? Nilipotoka hapa kuna kwa rafiki yangu Rashidi. Amekubali? Hapana. Kwa bahati mbaya. Kuna nini sasa? Kuna nini? Yeah.
anajaribu kutafuta makosa ya Rashidi. Sioni kosa lake. Amekosa nini Feti? Amekosa nini Rashidi wangu? Majuma. Hebu nyamaza basi. Nyamaza kulia. Nakumbuka na mimi ulinihusia hivi hivi ninavyokosea wewe. Niache kulia. Unajua jinsi gani mimi ninavyoumia? Unajua Feti? Najua. Amekosa nini Rashidi? Kwanini imeniacha wakati huu? Lakini mimi najua kaka yako ndio amemuua Rashidi. Hakuna mtu mwingine. Majuma. Hebu nyamaza basi. Mimi mwenyewe natambua hilo. Kama kakangu sio mtu mzuri kabisa. Nafahamu hilo. Na hata pia na baba wangu alimuua yeye. Na kuahidi Mwajuma, lazima niende kuzungumza naye na lazima niambie kwa nini anaamua kufanya kitu kama hiki. Feti, kama wewe dada yake ukuzaliwa naye amemuua mchumba wako ambaye alikuwa anatarajia kuwa mume wako, sisi wengine kina nani? Kwani ameondoa furaha yangu Feti? Mpayu, hivi una aibu wewe? Kwa taarifa yako, taarifa zako zote ninazo. Sasa kama umezoea kuua uwa wengine, mimi kwangu hapo umenoa. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Iwe nimeua, iwe sijaua, wewe hiyo haikuhusu. Na labda tu nikwambie kitu kimoja. Epuka sana kufuatilia mambo. Maana usipoangalia itakuja kugharimu. Tumeelewana? Hata siogopi. Pia.
na Esther. Esther mkabasi! Na Esther! Na Esther! Na Esther! Babu. Nataka nikusamehe kwa sababu umetekeleza kazi yangu niliyokuambia, na zile maiti imekubalika katika kafara yetu. Pana budi nitakusamehe au nikusamehe. Lete kofi, lakini nisije nikasikia swala hili mahala popote. Nitakapolisikia sehemu yoyote, sitakuwa na msamaha na wewe. Sio wewe wala si ndugu yako. Lazima nitakuangamizeni na nitakupotezeni. Umenielewa? Katika maisha yangu kuwa itatokea siku utanichukia. Sikuwahi kufikiria katika maisha yangu kama itatokea siku mimi na wewe tutakuwa maadui. Na hata Mariamu mama yetu, baba yetu, wote walitusii kuwa tupendane, lakini
nisamehe. Mimi sikufanya hivi kukusudia. Nikueleza ni yapi ambayo alikuwa amenifanya. Ndio. Hata ukiniangalia leo, unaniona nipo katika mwonekano wa tofauti. Hii yote ni ishara kuwa mimi sio yule ambaye unamjua, unamfikiria wewe. Sio muuaji tena. Mimi ni kaka yako yule unayemjua, mstaarabu, mpole, mwenye huruma. Sina vazi la kofia kwa sasa, sina tena ile kofia. Nimeshaurisha kwa mwenyewe, na utaona tena katika maisha yangu nafanya kitu ambacho nilichokifanya. Nakuomba wewe, ndio mtu pekee ambaye unaweza ukanifanya niwe na amani katika hii dunia. Wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza ukashirikiana na mimi tukaungana kwenda kuzungumza na Mwajuma aweze kunisamehe. Najua nimemkosea sana, kwa hiyo naomba nisamehe ndugu wangu. Nakuomba, nakumbuka siku moja wakati tupo shambani, uliwahi kuniambia, kaka, hivi ikitokea siku mimi na wewe tukigombana, utanisamehe kweli? Mimi nitakwambia mdogo wangu, hakika nitakusamehe kwa sababu nakupenda sana. Lakini pia na wewe ukaniahidi hivyo hivyo kuwa utanisamehe. Sasa naomba nisamehe mdogo wangu, naomba timiza kile ambacho ulichokizungumza, kuwa lolote litakalotokea unaweza kunisamehe. Nafahamu ni maumivu gani ambayo unapitia kwa sasa, ila ukweli ni kwamba kwa sasa mimi siko vile ambavyo ulivyonifikiria. Niko sawa, na labda nikwambie kitu kimoja, naomba nisamehe.
ni tafadhali. Nisamehe. Lakini nikuombe dada yangu, uzidi kuniombea msamaha. Labda ni kwa hili kitu kimoja, lakini mimi sina kitu chochote cha kukupa zaidi. Ni kwa hili kitu nitakulinda, nitakuthamini. Thank you.